Foreign Service Institute, Swahili Basic Course, Unit 27. Basic Dialogue, Dialogue for Learning. Nani huyo? Nani huyo? Huyo ni bwana Aramia. Huyo ni bwana Aramia. Kutoka. Kutoka. Anatoka wapi? Anatoka wapi? Anatoka Amerika. Anatoka Amerika. Or? Anatoka Amerika. Anatoka Amerika. Kuja. Kuja. Kufanya nini? Kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini? Kutumwa. Kutumwa. Serikali. Serikali. Yetu. Yetu. Kueleza. Kueleza. Mambo. Mambo. Nchi. Nchi. Nchi yetu. Nchi yetu. Mambo ya nchi yetu. Mambo ya nchi yetu. Kueleza mambo ya nchi yetu. Kueleza mambo ya nchi yetu. Ametumwa na serikali. Ametumwa na serikali. Ametumwa na serikali kueleza mambo ya nchi yetu. Ametumwa na serikali kueleza mambo ya nchi yetu. Dialogue for fluency. Nani huyo? Huyo ni bwana Aramia. Anatoka wapi? Anatoka Amerika. Amekuja kufanya nini? Ametumwa na serikali kueleza mambo ya nchi yetu. Dialogue again for fluency. Nani huyo? Huyo ni bwana Aramian. Anatoka wapi? Anatoka Amerika. Amekuja kufanya nini? Ametumwa na serikali kueleza mambo ya nchi yetu. Dialogue for comprehension. Nani huyo? Huyo ni bwana Aramian. Anatoka wapi? Anatoka Amerika. Amekuja kufanya nini? Ametumwa na serikali kueleza mambo ya nchi yetu. Exercise 2A. Wapi? Bwana Hassan anatoka wapi? Wapi? Bwana Hassan anatoka wapi? Kusini. Bwana Hassan anatoka kusini. Nairobi. Bwana Hassan anatoka Nairobi. Mashariki. Bwana Hassan anatoka mashariki. Exercise 2B. Vitu. Ametueleza habari za vitu hivi. Vitu. Ametueleza habari za vitu hivi. Mambo. Ametueleza mambo haya. Habari. Ametueleza habari hizi. Exercise 2C.
Vitu. Sijui kukueleza habari za vitu hivi. Vitu. Sijui kukueleza habari za vitu hivi. Mambo. Sijui kukueleza mambo haya. Habari. Sijui kukueleza habari hizi. Exercise 3A. Yeye. Amekuja kufanya nini? Ametumwa na serikali yake. Yeye. Amekuja kufanya nini? Ametumwa na serikali yake. Wewe. Umekuja kufanya nini? Nimetumwa na serikali yangu. Ninyi. Umekuja kufanya nini? Tumetumwa na serikali yetu. Exercise 3B will not be recorded. This is the end of Unit 27.